To your able hands. We pray that your Holy Spirit may take over from now till the end of this sermon. We worship you and we give you all the glory. It is in Jesus' name we pray and believe. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Jesus loves you. Salimia mwingine mwongeleshe na Kiswahili umwambie wewe ni wa ajabu. Na Yesu anakupenda. Inua mkono wako. Sema mimi ni wa ajabu. Na Yesu ananipenda. Pigia Bwana makofi asubuhi ya leo. Amen. Asante kwa kila mmoja ambao umepata nafasi asubuhi ya leo kuja katika nyumba ya Bwana. It is a wonderful thing to be in the house of God. Amen. Kuna watu wengine wako mahali kwingine, lakini as for us, we thank God ya kuwa ametupa nafasi kila mmoja wetu asubuhi ya leo kuwa katika nyumba ya Bwana. God bless you. Majina yangu naitwa Pastor Steven Mwanzia. So tunashukuru Bwana na tunaendelea kwa sababu ya vipawa ambavyo Bwana ametupa. If you have a gift in this church, na nime encourage, ikiwa una kipawa, use it for God's glory. Kipawa chako ni kimletee Mungu utukufu. Amen. If you can sing, sing. If you can preach, preach. If you can teach, teach. Hata kama utaanzia na mtu mmoja ama watu wawili, do it. Amen. If you can encourage, do so. Kama unaweza omba, have time to pray. Bwana itusifiwe. Kama una wakati, una kipawa cha kuhudumia watu, do it. Amen. And God will surely bless you. Because kile Mungu ametupa, anatupa ili kikaweze kutumika kwa sababu ya utukufu wake. Leo nataka kuongea kuhusu kitu kimoja ambacho kinabadilisha maisha ya watu katika ulimwengu mzima. Something that the Bible has talked for several times. Na Bwana alikuwa ananikumbusha ni vizuri tuelewe the power behind the grace of God. Bwana tuasifiwe. Neema ya Mungu. Leo nataka kuongea kuhusu the power of God's grace. Nguvu katika neema ya Mungu. Kama kuna kitu ambacho kimeshikilia Ukristo na kitu ambacho kimefanya Ukristo uenee katika ulimwengu mzima, ni kitu ambacho kinaitwa neema ya Mungu. Amen. The grace of God. Katika, at the center, at the core of the whole Bible, katika Biblia mzima, kile ambacho kimefanya God uses people even when they were not skillful. Watu wanaonekana hawastahili kutumika, lakini Mungu anaweza kuwatumia. Watu ambao walistahili kuwa wamelaaniwa, lakini Mungu anawakomboa. Ni kitu moja kinaitwa neema ya Mungu. Bwana yetu asifiwe. The power of God's grace has changed lives in the whole world. Katika ulimwengu mzima, the grace of God is changing lives. The grace of God is delivering the promises of God in the lives
of people. Kama kuna kitu ambacho hata wewe kinaweza badilisha maisha yako, ni understanding what the grace of God can do in your life. Neema ya Bwana. Bwana itu asifiwe. And today, briefly, I want to look, sitaweza kuangalia katika ndani kabisa, kwa maana the grace of God is so expansive, is so great, is so marvelous. Ni kitu cha ajabu sana, na siwezi kuangalia katika undani kabisa. But I want us to know, na tuone, what is the grace of God? What is the power of God's grace? And what can grace do? Ni nini neema inaweza fanya katika maisha ya mwanadamu? Bwana aitwe asifiwe. And how can we obtain God's grace in our lives? Bwana wetu asifiwe. Grace, kulingana na watu wengi, neema ni kibali. Neema, lile jina ambalo limetumiwa la neema kwa mara nyingi katika Biblia, ni kibali. It is charis. Greek word inaitwa charis, ambayo inamaanisha kibali. It is a favor. A favor that people receive. Neema ni kibali ambacho unapokea na hukustahili kupokea. It is favor. It is favor. Ni upendo. Grace again is the love. Love that God shows to his people. Mungu anaonesha upendo wake kupitia kwa neema yake. Yakuwa, you are not supposed to get something, but you get it not because you earn it. Sio kwa sababu ya bidii yako, na jambo lingine ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Wakati huu kumekuwa na mafundisho mengi sana ambayo inaonyesha kuwa mtu anastahili kufanya kitu fulani ndio upate kibali na Mungu. I want to diffuse na kukataa hayo mafundisho na kusema you don't need to do anything to receive anything from God. We receive whatever we have from God by the grace of God. Kupitia kwa neema ya Bwana. Si ati ni kwa sababu tunabidia jambo fulani. No, it is because of the grace of God, neema ya Bwana. Mafundisho mengine yanasema ni lazima upitie mambo fulani, ufanye vituko fulani ndio uweze kupata kibali na Mungu. You don't need to do that. You need the grace of God. Neema ya Bwana. Na neema ya Bwana imeachiliwa kwa kila mtu. The grace of God has been released to everybody. Kila mtu, ili tukaweze kujua ya kuwa God does not show favoritism. Mungu hana mapendeleo. Hakuna watu wanapenda kuliko watu wengine. Hakuna kabila ambayo Mungu anapenda kuliko kabila lingine. Hakuna watu aina fulani Mungu anapenda kuliko watu wengine. The grace of God is for all people. Ni kwa watu wote. Bora umefanya kila ambacho kimekubarika mbele za Bwana, God will release the grace of God upon your life. Can we shout amen? Amen. Grace is the most needed and the best understood katika dhambi. Neema inajulikana vizuri wakati dhambi iko. I want to confuse watu kidogo. Neema inajulikana vizuri wakati wa dhambi. Because while we were still sinners, God loved us. Wakati tulikuwa wenye dhambi, Mungu alitupenda. Neema Mungu iliachiliwa wakati wa upendo. Grace is free. Neema ni bure, but grace is the most expensive thing ambayo iko katika ulimwengu huu. Grace is free, but grace is not cheap. Amen. Amen. Neema ya Mungu ni bure, lakini neema ya Mungu sio ati haina gharama, ina gharama. It costed the life of Jesus for us to receive the grace of God. Hallelujah. Ili tukaweze kupokea. So, how is the grace of God manifested? There are six things. There are six benefits ambazo nataka kuongea asubuhi ya leo kuhusu neema ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Six benefits of God's grace in the life of a human being, katika maisha ya mwanadamu. Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. Let's see what the grace of God does. Nifunguliwe kwa haraka. Nitahitaji mtu ambaye atafungua maandiko kwa haraka, kwa maana I want to go very fast. Ephesians chapter 2 verse 8 to 9.
Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. Nisome ndugu yangu, nisome kwa Kiswahili. Aha. Maandiko yasema? Aha. Kwa maana, yes, kwa maana tumeokolewa kwa neema. Tumeokolewa kwa neema. Kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani. Ambapo hiyo, aha, haikutokana na nafsi zenu. Haikutokana na nafsi zenu. Ni kipawa cha Mungu. Ni kipawa cha Mungu. For we are saved by the grace of God. Amen. Kitu cha kwanza neema ya Bwana inafanya, inatukomboa. The grace of God saves us. Brings salvation upon our lives. Wokovu haupatikani kwa njia ingine ila kwa neema ya Mungu. Wokovu haupatikani kwa bidii ya mwanadamu. Salvation is not received by bidii, by our confidence or anything. No, that we should boast about it. No. Njia ya kwenda mbinguni ni kupitia kwa neema ya Mungu. People don't go to heaven because they have done anything. It is by the grace of God. Hallelujah. So neema ya Mungu inaachilia wokovu wa Mungu. Neema ya Mungu inaachilia msamaha wa Bwana katika maisha yetu. We receive salvation not because we go to church. Hapana. Hatupokei neema ya Bwana kwa sababu tunaenda kanisani, ni kwa sababu ninaimba, ni kwa sababu ninafanya jambo lolote. No, we receive salvation through the grace of God. And the Bible says it is the gift of God. Ni kipawa cha Mungu. Listen to me, my brothers and sisters. Salvation is the gift of God. Wokovu ni kipawa cha Mungu ambacho Mungu anapeana kwa mwanadamu. For me to be saved, sio kwa sababu nilikuwa ni mtu mzuri, niko na sura nzuri, ama niko na jambo lolote, ni kwa sababu Mungu alinipenda na kwa kipawa chake cha wokovu na neema yake nimeokoka. We are saved by grace. Hallelujah. Tunaokoka kwa wokovu. Hatuokoki kwa bidii. Hatufanyi jambo lolote ili tupokee wokovu wa Mungu, ili tupate kibali mbele ya Mungu. Tunapata kibali mbele ya Mungu by the grace of God. God is the initiator. Mungu ndio mwanzilishi wa wokovu. Mungu ndiye anafanya wokovu upatikane ndani ya maisha yetu. So that nobody can boast about salvation. Amen. Hallelujah. Na ndio Paulo atanasema, I am what I am because of the grace of God. Mimi niko vile niko ni kwa sababu ya neema ya Bwana. Not that because I went to school, apana. Sio kwa sababu ya jambo lolote, apana. Because God forms us. Mungu anatuumba. Tukue kile ambacho tunastahili kuwa. Na tupate kile ambacho tunapata katika maisha yetu. Sio kwa sababu ya bidii. How many people wameweka bidii na wajapata jambo lolote? How many people have tried everything na hawafanikiwi katika maisha? We are blessed by the grace of God. Hallelujah. There is power of God's grace. Neema ya Mungu inaachilia wokovu ndani ya maisha yetu. So kitu cha kwanza neema ya Mungu inafanya ni kwa inatufanya tupate wokovu ili tukaweze kuingia mbinguni. Ili tukaweze kupata neema na ahadi za Mungu. We are getting the promises of God through the grace of God. Amen. Sio bidii yoyote. Sio bidii yoyote. Kupitia neema ya Bwana. Number two, what does the grace of God? Isaiah 43 verse 25. Isaiah 43 verse 25. Isaiah 43 verse 25. Nisome ndugu wetu. Aha. Aha. Inasema namna gani? Nisome kwa Kiswahili alafu nisome kwa Kizungu. Aha. Nasema. Mimi. Aha. Naam. Mimi ndimi niafutaye makosa yako. Aha. Kwa ajili yangu mwenyewe. Aha. Wala sitazikumbuka dhambi zako. Amen. Bwana aitwe asifiwe. Even I. This is God who is talking. Mungu ananena anasema mimi Mungu. Even I am the one who blots out your transgressions. Mimi ndio ninazifuta dhambi zako. Mimi ndio ninayesamehe dhambi zako. For my own sake. And remembers your sins no more. The grace of God releases the forgiveness of sin upon our lives. Hallelujah. Amen.
msamaha wa dhambi katika maisha yetu. Kama kuna kitu ambacho kinaangamiza watu katika ulimwengu huu, na nimesema mara nyingi, ni dhambi. Na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Salvation, wokovu, na pia msamaha wa dhambi hatupati ni kwa sababu we are doing anything good. No. We get forgiveness of sin because of the grace of God upon our lives. By the grace of God, we are forgiven our sins. Na sio kusamehewa dhambi zetu. Mungu anasema, "And remembers your sins no more." Na sikumbuki dhambi zako tena. When we go under the grace of God, tunapoingia chini ya neema ya Bwana, sio chini ya sheria ya watu. Sheria zitatuweka chini ya dhambi. Sheria zitatuweka chini ya utumwa. But the grace of God sets us free from the power of sin. Bwana atusifiwe. Msamaha wa dhambi unapatikana katika neema ya Bwana. When we receive the grace of God, that is the power of grace of God. And I want to tell you, my brothers and sisters, if there's anything we need the grace of God. Kama kuna kitu unahitaji, unahitaji neema ya Bwana. Can somebody shout amen? Amen. We need the grace of God. Hatuhitaji sheria nyingi, hatuhitaji kufungwa na kuambiwa kama unataka kusamehewa dhambi, kuja ukunywe maji, kuja ufanye vitu vituko. Kuna vituko vingi vinaendelea mahali hapa. The gospel has been watered down. Injili imewekwa maji sana. Na wale wameweka ni wahubiri. Wameweka injili maji sana. We don't need to do anything to be forgiven our sins. We just need the grace of God. The power of the grace of God. Na nilisema neema ya Mungu ni free, but it is costly. It is expensive. It costed somebody's life. Iligharimu mtu akufe msalabani ili avunje nguvu za dhambi. But that grace is available. Let us not joke with the grace of God. Bwana itasifiwe. Neema ya Bwana inaleta msamaha wa Bwana katika maisha yetu. You have guilt of a sin, there is one thing that can destroy you. Ni kitu kimoja kinaweza angamiza hiyo. That is the grace of God. Neema ya Bwana. Number 3, what does the grace of God does us? Verse Philippians chapter 2 verse 13. Wa Filipi sura ya pili mstari wa 13. Neema ya Bwana inafanya nini katika maisha yetu? For it is God who works in you to will and to act according to his good purpose. Tusome kwa Kiswahili. Kwa maana ndiye Mungu. Ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Atendaye kazi ndani yetu. Kutaka kwenu na kutenda kwenu. Kutaka kwenu na kutenda kwenu. Bwana atusifiwe. The grace of God sustains us. Tunashikiliwa na neema ya Bwana. Hallelujah. Otherwise you can wake up today to kusikia story yako iliisha. You have woken up today by the grace of God. Ni Mungu amekupa kibali, umepata uzima wa kuja hata kanisani, wa kusalimia watu, wa kufanya kazi yako, biashara yako. It is by the grace of God we are sustained. Amen. Amen. Ni kwa neema ya Bwana wapendwa. Sio kwa bidii zetu. Sio kwa bidii zetu. Kuna mtu anakuwa anaamuka anakuwa hai. Unakumbuka kile kisa cha ule mama ambayo ilifanyika na bado mpaka saizi ni kama imeshika Kenya mzima. Mama ule Mombasa alianguka na gari yake na mtoto wake. Very painful. Aliamka vizuri, anaenda shughuli zake Jumapili, anaenda kwa shamba yake, lakini hakutarajia ni chochote kinaweza tendeka. Juzi gari ingine, basi ya Eldoret Express hapa Wasi imegongana na watu zaidi ya 13 wamekufa. Why? Na wewe uko hai. We are sustained by the grace of God. Wewe kuwa hai na kuona kile ambacho unaweza timiza, it is not by your power. It is not by ujanja wako. Unajua watu wengine wanasemanga ni ujanja. Mimi nilipiga hii na nikafanya hii na nikafanya hii na ndio unaona ninaendelea na hii. Hakuna ujanja wapendwa. It is the grace of God. Ni neema ya Bwana ndio inayetushikilia. Ni neema ya Bwana ndio inayetuamsha asubuhi. Ni neema ya Bwana inatufanya tufanye kile ambacho tu
tunastahili kufanya kwa utukufu wa Mungu wetu. It is by the grace of God. Hallelujah. So we are sustained by the grace of God. Psalms, let's go again. Psalms 147 verse 3. Psalms 147 verse 3. Psalms 147 by verse 3. Nasema namna gani? He heals the brokenhearted and binds up their wounds. Tusome kwa Kiswahili. Uwaponya? Uwaponya waliopondeka moyo. Waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Aha. Amen. We are number 4, we are healed by the grace of God. Neema ya Bwana inaleta uponyaji ndani ya maisha yetu na mioyo yetu. Hallelujah. Man cannot heal another man, but God can do it. Watu wamevunjika mioyo na vitu vingi sana. Kuna vitu vya kuvunja mioyo katika hii. But when you allow the grace of God to flow in your life, ukiruhusu neema ya Bwana ingie ndani ya maisha yako, what the grace of God does, heals you. Inakuponya. By his stripes we are healed. Sio kwa sababu tumefanya jambo lolote. Sio kwa sababu ya bidii yetu. Sio kwa sababu sisi ni wazuri kuliko watu wengine. No, it is because of God's grace. When you allow God to work in your life, unapomruhusu Mungu afanye kazi ndani ya maisha yako, anaachilia neema, ile tunaita neema ya uponyaji. Neema ya uponyaji inaponya maisha yako. Inaponya mwili wako. Inaponya moyo wako. Inaponya mawazo yako na inaponya maisha yako. That's why when men come to Jesus, watu wanapokuja kwa Yesu, wanaonekana ni kana kwamba maisha yao iko inasonga mbele. God heals them na wanaanza kusonga mbele. It is by the grace of God. Sio kwa jambo lolote. Listen, there is power in God's grace. Mungu anapoachilia neema yake, neema yake inafanya zaidi ya kile ambacho sisi tunaweza kufanya kwa mauwezo wetu. Amen. So we are healed by the grace of God. Tunaponywa kwa neema ya Bwana. When we are under the grace of God, we are healed. Number what? Number 5. Romans chapter 12 verse 6. Romans chapter 12 verse 6. Romans chapter 12 verse 6. So men ndugu yangu, Romans chapter 12 verse 6. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali. Aha. Kwa kadri ya neema mliopewa. Aha. Ikiwa unabii. Aha. Tutoe unabii kwa kadri ya imani. Mm-hmm. Amen. We have different gifts according to the grace given to us. If a man's gift is prophesying, let him use it in proportion to his faith. Neema ya Bwana inaachilia vipawa ndani ya maisha yetu. We are gifted by the grace of God. We are different. Tuko tofauti. Na neema ya Bwana inaachilia vipawa tofauti tofauti katika maisha yetu. Utakuta kuna wengine wana neema ya uimbaji. They can sing well. They can praise God well. That is a gift. Not sio kipawa chako. Na hapa ndipo watu wengi wameangukia mtihani. Watu wengine wameanza kutumia vipawa vyao kama ni vyao wenyewe, but hawajui zinatoka kutoka kwa Mungu. Hallelujah. Mungu anaweza fanya hiyo sauti pungue. Mungu anaweza fanya hiyo sauti ikosekane na ukose hata kuimba ama ukose kufanya jambo lolote. We receive gift by the grace of God. And the more we humble ourselves, although I will come to that, the more we humble ourselves before God, the more we receive the grace of God. Vile tunavyonyenyekea chini ya neema ya Bwana na kuona ya kuwa sio kwa bidii zetu, as we walk under the grace, unanyenyekea chini ya Mungu na kutambua ya kuwa it is God who is working in your life, you receive more grace and more favor in your life. Hallelujah. Amen. Utakuta kuna watu ambao hawana sauti nzuri, but nyimbo zao zinapendwa na watu. Na wale wana sauti nzuri hata wakingangana hawapati breakthrough. Why? The grace of God. We receive the giftings in our lives. Not kwa bidii yetu. Sio kwa jambo lolote.
ni kwa neema ya Bwana wapendwa. Na usipingane na mtu mwingine ukiona anaenea kwa kipawa chake. Discover your gifting through the grace of God. Tambua ni wapi Mungu amekuweka na nyenyekea chini hiyo na kulingana na imani yako. According to your faith, let your gift work for you. Wacha kipawa chako kifanye kazi ndani yako. So we receive gifts by grace, not kwa bidii zetu. Mimi sikujua wakati mmoja nitakuwa mchungaji. I never knew. It is by the grace of God I am a pastor today. It is by the grace of God I am doing what God has called me to do today. Sio kwa sababu nina ujuzi sana kushinda watu wengine. No. Ni kwa sababu ya neema ya nani? Ya Mungu. I want to declare to you that God has released a grace for your life. Mungu akona neema kwa sababu ya maisha yako. Na kuna vipawa viko ndani yako. Discover it. Gundua kipawa hicho na usikaishe chini. Humble yourself before the grace of God. Jinyenyekeze chini ya Mungu na uanze kuona zikitumika kwa utukufu wa Mungu wetu. Can somebody shout amen? Na number six, and I want to finish na kusimamia hapa katika what the grace of God can do in our lives. Ni kuwa verse 12, Romans chapter 12 verse 2. Romans chapter 12 verse 2. Romans chapter 12 verse 2. Tusome ndugu yangu. Romans chapter 12 verse 2. Aha. Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Aha. Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Aha. Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Aha. Do not be conformed any longer to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to taste and approve what God's will is, his good, pleasing and perfect will. Number six ni kuwa, we are transformed by the grace of God. Tunabadilishwa kwa neema ya Bwana. Bwana wetu asifiwe. God changes us to become the men and women he wants us to be by his grace. Hallelujah. Ulimwengu unatafuta kutufanya tuwe watu ambao Mungu hajatuita. And listen to me, especially the young people. There are a lot of things which are targeting your life. Kuna vitu vingi vinatafuta maisha yako. But humble yourself before the grace of God. And God will make that which he purposed in your life. Kile ambacho alikusudi katika maisha yako, utabadilishwa. Every day when we humble ourselves before the grace of God, tunabadilishwa, we are transformed. Not by nguvu zetu. Sio kwa kukula ugali ndio tuwe wakubwa sana, tuwe nini namna hiyo. Unajua unaweza ona mtu baada ya miaka 3 useme eh, na umejenga, na umebadilika, na umefanya nini? Ni kwa sababu hiyo ni kazi ya ugali na sukuma na ugali na nyama. Lakini kubadilika katika moyo na tuwe more like Christ is by the grace of God. Ni kupitia kwa neema ya Bwana. Tunaponyenyekea na kukaa chini, Mungu anaachilia neema ya kutubadilisha katika maisha yetu, katika vile tunavyokaa, the way we talk, the way we interact and the way we become. Vile ambavyo hata tunapokea kusikia kutoka kwa Mungu, we are transformed by the grace of God. And I want to finish by asking one question. How then do we obtain the grace of God? Neema ya Bwana tunaipokea namna gani? Tumeona neema ya Bwana ina uwezo wa wokovu. We are saved by the grace of God. We are forgiven by the grace of God. We are sustained by the grace of God. We are healed by the grace of God. We are gifted by the grace of God. We are transformed by the grace of God. How do we receive the grace of God? Tunapokea aje neema Bwana katika maisha yetu? Kitabu cha John chapter 1, chapter ngapi? Chapter 1 verse 16 and 17 gives us how we obtain the grace of God. Amen. Kitabu cha Yohana, John chapter 1. John chapter 1, verse 16. Tuanzie verse 16. Kwa kuwa, yeah, katika utimilifu wake, sisi zote tulipokea, aha, na neema juu ya neema. Aha. From the fullness of his grace, we all have received
one blessing after another. Bwana yetu asifiwe. Katika utimilifu wa neema yake tulipokea baraka moja baada ya baraka nyingine. Tuendelee mstari wa 17. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Sheria, the law was given through Moses. Neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa mkono wa Yesu Kristo. Grace and truth came through Jesus Christ. Amen. How do we obtain grace of God? By submission, we obtain grace by submission to Jesus Christ. Jesus is the source of grace to all believers. Neema inakuja kupitia kwa Yesu Kristo. Neema haikuji kwenda kanisani. Neema haikuji kwa kufanya mambo fulani. Neema haikuji kwa kusoma maandiko fulani mara 30 na 30. Neema inakuja kwa Yesu Kristo. Sheria ilikuja kupitia kwa Musa na ikafanya watu wakafungwa na sheria. Everything they did was kupitia sheria. Lakini grace, which is the favor of God, when you receive Jesus in your life, umeanza kuachilia neema katika maisha yako. The grace of God inaanza. God's grace is free. Na inapitia kupitia kwa Yesu Kristo. Yesu ilimbidi akufe msarabani ili aachilie kibali, upate kibali siku ya leo. Amen. Upate kibali siku ya leo. Upate baraka baada nyingine. All the promises that are in the Bible, they are tied. Baraka ambazo ziko katika Biblia zimefungwa, zimefunganishwa na zimeunganishwa na neema ya Bwana. Now that's why Paul could confidently say, I am what I am today because of the grace of God. Mimi niko kile niko siku ya leo kwa maana ya neema ya Bwana. Na neema hii inakuja, number one, inakuja kupitia kwa Yesu Kristo. Sheria ilikuja kupitia kwa Musa, but neema na ukweli, grace and truth, came through Jesus Christ. I want to declare to you this morning, nataka kuambia wapendwa asubuhi ya leo na siku ya leo, hauwezi pata neema kwa sababu ya uzuri ama jambo lolote. Utapata neema kupitia kwa Yesu Kristo. When Jesus is exalted in your life, wakati Yesu ameinuliwa ndani ya maisha yako, you receive more grace. Wakati unapomtii Yesu, unapokea neema zaidi. Wakati unaponyenyekea chini ya Yesu, you receive more grace. The more Jesus is formed in your life, the more grace is released in your life. Hallelujah. Wakati Yesu anaumbika ndani ya maisha yako zaidi na zaidi, hivyo ndivyo neema pia inapitia katika maisha yako. How do we receive grace? Hebrews chapter 4 verse 16. Twende Hebrews chapter 4 verse 16. Hebrews chapter 4 verse 16. Nisome. Hebrews chapter 4 verse 16. Kusema. Yes. Basi. Na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Yes. Ili tupewe rehema. Tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia. Kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Wakati wa mahitaji. Let us then approach the throne of grace with confidence, so that we may receive mercy and find grace. Tupokee rehema na neema ya kutusaidia wakati wa shida. Bwana yetu asifiwe. We receive the grace of God by prayer and intimacy with God. Bwana yetu asifiwe. Anytime, kila wakati unapojitoa kwa maombi, the grace of God is released in your life. Unapojitoa katika kutafuta uso wa Bwana, approaching the grace, the throne of grace, kujitolea katika kukua. Na that's why huwa ninasema Mkristo ni
lazima, prayer is a lifestyle, inastahili kuwa ni maisha ya Mkristo. Kwa maana hapo ndipo unapata neema na nguvu ya kupigana na vita ambazo unapatana nazo katika maisha. When you pray, you become strong. When you pray, you approach God. When you pray, you have relationship with God. Bwana itwasifiwe. And when you pray, unaachilia neema ya Bwana ndani ya maisha yako. Unakuwa na kibali. That's why unaona watu ambao wanaomba na they are praying na katika maombi na katika unastukia kuna vitu vinatendeka katika maisha yao na wanashindwa zinatendeka namna gani, because that is the grace. Mungu anaachilia kibali. Milango inaanza kufunguka mbele yako. Hausukumi mlango ufunguke, mlango mwenyewe unafunguka, kwa maana you are connected with the throne of grace. When we pray, we are approaching the throne of grace. Tunaenda katika kiti cha enzi, kiti cha neema. Bwana itwasifiwe. Hallelujah. We obtain grace by intimacy with God. Your relationship with God, listen to me. Kama kuna kitu unahitaji ku protect in your life, usi protect hata mambo mengi, protect your relationship with God. Uhusiano wako na Mungu wako wapendwa, usiharibiwe kwa sababu ya tamaa ya ulimwengu. Because the world desires that usiungane na Mungu. Kwa maana wakati utakapoungana na Mungu, utapokea neema, utapokea kibali, milango itaanza kufunguka, vita vyako vitaanza kutendeka, kama kuna laana zitaanza kuvunjika ndani ya maisha yako, utaanza kuona vitu vinaanza kutendeka kwa njia ambayo hauioni na uko unaitarajia. But the world, Satan, is against that. Anataka kupinga baraka zako. Anataka kuangamiza kile Mungu anataka. Na kwa hivyo anataka uhusiano wako number one. Kitu cha kwanza, uhusiano wako na Mungu kwanza uwe ni kama tu kitu cha kawaida. Ha? Na Biblia inasema take your salvation with fear and trembling. Chukua wokovu wako na kutetemeka, na uchukue ni kitu cha maana. Kwa maana from salvation you get the grace of God. Hallelujah. Unapata neema na kibali cha Bwana, wapendwa. Don't take salvation, don't take your relationship with God kitu tu cha namna hiyo. Don't go to church because people are going to church. Go to church because you love God. Unampenda Mungu. The love of God in our life releases the grace of God katika maisha yetu. Bwana wetu asifiwe. Bwana wetu asifiwe. Mungu hana mapendeleo. Ile neema inayofanya kazi kwa mtu mwingine, anaweza achilia kwa maisha yako. Kibali ambayo watu wanapata, anaweza pata kwa maisha yako. Uponyaji, kibali ya uponyaji, the grace to heal your life, inaweza achiliwa katika maisha yako. The grace to forgive your sins, inaweza achiliwa katika maisha yako. The grace to be gifted, kuwa na vipawa ambavyo Mungu atakupea kibali mbele ya wanadamu, na mbele ya upate kibali mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Hiyo kipawa, hiyo grace can be released to your life. But you need to be a man and a woman who has a close relationship with God. Uhusiano wako na Mungu wako ni kitu cha maana. That's why Biblia inasema, let us approach the throne of God with the throne of grace with confidence. Amen. Anytime. That's why prayer is very important. Prayer is very important. I can give you examples in the Bible. Mahali Mungu aliwaachilia neema kwa sababu watu walitafuta uso wa Bwana. Jambo la kwanza kwa Daniel. Daniel had a habit of prayer. Na alikuwa na maombi ya asubuhi na saa saba na jioni. Bwana itwasifiwe. Na kwa sababu ya hiyo, Mungu aliwaachilia neema juu ya Daniel. Daniel lived under three kings who never knew God. Alikuwa chini ya wafalme watatu ambao, lakini katika kila mfalme Daniel alikuwa na succeed. He was succeeding. You can be under a boss ambaye hajui Mungu, but Mungu anakufanikisha hata chini ya huyo boss. Bwana itwasifiwe. Unaweza kaa mahali ambapo uchumi hauendelei vizuri, kama saizi watu wanalalamika Kenya mambo iendelee vizuri. We need the grace of God.
unastukia mahali watu wanasema Kenya iendelee vizuri, mambo iendelee vizuri, lakini Mungu anakubariki na kukufanikisha. It is not because ya bidii yako, ni because of the grace of God. Bwana wetu asifiwe. So Daniel had a habit. Kuna tabia, listen to me, kuna tabia zinaachilia neema ya Bwana ndani ya maisha yetu. Kuna tabia zinaachilia neema ya Bwana. If you have those habits in your life, those habits zinaachilia neema na kibali ya Bwana. One habit that releases the grace of God ni wakati na Mungu, prayer, wakati wa maombi. Daniel had that time. Na Biblia nasema hata wakati aliporushwa katika simba, mfalme alikuja akamuuliza, alimuuliza namna gani? Mungu yule ambaye unatafuta kila saa, yule Mungu ambaye unatafuta kila saa, je, amekupa neema? Amekupa kibali na hiyo? Amekuokoa? Na because Daniel alikuwa na hiyo uhusiano, Daniel was given favor, mpaka akakuwa na favor na simba. Simba wanaona hivi wanasema huyu mtu is anointed of God because ana neema ya Mungu. Do you know God can anoint you kiasi ya kwamba aachilie neema ndani ya maisha yako, kiasi ya kwamba hata wale wanakupinga wanakupenda, wanasema huyu yenyewe hatupendangi yeye, lakini huyu ni mtu wa Mungu. Simba waliona Daniel hivi, na simba wanastahili kuwa adui wa Daniel na kuona Daniel kama chakula, lakini wakaona mtumishi wa Mungu na wakampa protection instead of destroying him. What can be destroying you can be your protection if you have the grace of God. Kile ambacho Mungu watu anaweza tafuta kikuangamize kinaweza kuwa kilindo, kitu cha kulinda maisha yako badala ya kuangamiza maisha yako. Daniel, what was supposed to destroy him na to kill him, protected him. Walimzunguka hapo na kaanza kukaa nao hivi. Na asubuhi akikuja mfalme, alipokuja akauliza Daniel, yes, wale watu ambao ule Mungu ambao unatafuta, akasema na uishi milele mfalme, huyo Mungu amenipa kibali mpaka na simba. Amen. He has given me favor, grace even with the lions. May God give you grace with your enemies in Jesus name. Mungu aachilie neema kiasi ya kwamba hata adui wako badala ya kukulaani wakubariki. Badala ya kukuja kukuingilia, waanze kusema you are blessed na waanze kutangaza baraka katika jina la Yesu. When Israel was connected with God, na Balaam na Barak, we know that story. Alitaka walaaniwe na akatumia nabii, because pia manabii wanatumikanga. Listen to me. Manabii pia wanatumika. Na wanatumika pia kwa njia mbaya. Prophets can be used of the evil one. Na sio mara moja, mara mbili kwa Biblia. I can point you in the Bible. Mahali manabii wametumika kwa njia mbaya. Take care of the prophet that you listen to. Chunga ni nabii gani unayomsikiza. Chunga ni mtu gani unayosikiza katika maisha yako. Because the prophet you listen to can bless your life or can destroy your life. Nabii anaweza angamiza maisha yako ama anaweza fanikisha maisha yako. Na ndio unaona Biblia inasema in the second Chronicles chapter 20, I think it's verse 22 hapo, inasema believe in God and you will be established, and believe in his prophets and you will prosper. Manabii wa Mungu wanaweza kukupea neno ikufanikishe katika maisha yako. Na pia kuna manabii wanaweza tumika kuja kuangamiza maisha yako. Now one of those prophets was who? Was it Barak or Balaam? Nani? Bwana yetu asifiwe. Alikuwa nabii wa Mungu, lakini akatumiwa, akapewa pesa na mfalme anaitwa sijini Barak ama ni mgani, between the two, one of the two. Bwana yetu asifiwe. Akapewa pesa, akaambiwa nataka nikupe pesa uende ulaani wana wa Israeli. Ulaani wana wa Israeli. Na alipoenda kwa mlima, akasimama mbele ya mlima, akafungua kinywa chake kulaani wana wa Israeli. Because of the grace of God upon the children of Israel, badala ya kulaani aliwabariki.
Akasema wana wa Israeli hakuna mtu atawashinda. Nobody will defeat you because the hand of God is upon you. Badara ya kulahani, I'm telling you, when the grace of God is upon you, nobody will curse you. Yakati wanafungua midomo yao kuwala kukulaani, wanastukia wanakubariki. Because the grace of God changes the story. Neema ya Bwana inabadilisha hadithi. Hallelujah. So habits, tabia, zinaachilia neema ya Bwana ndani ya maisha yako. Na habits can throw away also the grace of God from your life. Tabia, kuna tabia unaweza kuwa nazo katika maisha yako zifanye neema ya Bwana itoroke. Ukae ni kana kwamba umekaukiwa katika maisha yako. Ukijaribu hii inakataa. Ukijaribu hii inakataa. Ukijaribu hii inakataa. Because the grace of God is far away from you. Neema ya Bwana ndio inafanya vitu zitendeke ndani ya maisha yetu. Bwana itusifie. Every blessing we receive is by the grace. So kuna tabia. So one of the habits, kama vile nimewaambia, ni tabia ya kufanya nini? Ya kuomba, kuwa na wakati wa maombi. A believer should have time for prayer. Na sio maombi personal, even corporate prayers. Maombi ya pamoja. Neema inaachiliwa wakati watu wanaomba kwa pamoja. Can we go in the book of Acts of the Apostle, chapter 4? I want to show you something. Verse 31. Hata walipokuisha kumomba Mungu. Alipokuisha kumomba Mungu. Mahali pale walipokusanyika, pakatikiswa wote wakajaa Roho Mtakatifu. Wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Aha, Bwana wetu asifiwe. Prayer, when they prayed, Mungu akadhibitisha mahali pale pakatetemeka. They were facing a lot of challenges. Na Mungu akaachilia neema mpya. Na Biblia ukisoma katika chapter 5, I think that is the last verse there, if I'm not wrong, but no, yes. Aha, 31. Ukienda 32, ikasema, then all believers were in one heart and mind, and no one claimed any position. And great, verse 33, with great power, the apostles continued to testify of the resurrection of Jesus, and God's grace. And God's grace was so powerful at work in them. Bwana itusifiwe. Enda mstari wa 30. With great power, verse 31 inasema vile waliomba. They were praying together, united. Mungu akatikisa mahali pale wakajazwa na Roho Mtakatifu. Verse 33 inasema the effects of the prayer. Vile ni nini litendeka baada yale maombi? Verse 33 inasema, with great power, the apostle continued to testify the resurrection of the Lord Jesus, and much grace, neema kubwa, much grace was upon them, all of them. Amen. Prayer releases the grace of God in our lives. When you are in prayer, neema ya Bwana inaanza kushuka juu ya maisha yako. Unapata kibali mbele ya Bwana. Bwana yetu asifiwe. So one of the habits that releases the grace of God in our lives is prayer. Another habit that releases the grace of God in our life, ni reading the word of God. Kusoma neno la Bwana. Because the word of God is prophetic. Anytime you read the word of God prophesies to your life. Amen. Neno la Bwana, kukaa chini ya mafundisho, kukaa chini ya neno la Bwana, teachings and reading the word of God, releases the grace of God upon your life. Amen. Na ndio unasikia wanafunzi wa kwanza walidumu katika ushirika, walidumu katika mafundisho, teachings, the truth of the word of God inaachilia neema katika maisha yako. Na unakuta Wakristo wengi siku hizi wanatengwa na Biblia. Vitu vinakuja vinakutenga na Biblia. Vitu vinakuja vinakutenga na kwenda katika mafundisho. Haukuji kwa Bible study, hautaki kusikia neno, na yet you need the grace of God. The habits that releases the grace of God. Kukaa katika chini ya mafundisho. That teachings, the teachings of the word of God, releases the blessings
of God in our lives. Bwana wetu asifiwe. Bwana wetu asifiwe. The third habit, nataka kwenda kwa haraka, sina wakati. The third habit that releases the grace of God is the habit of giving. Tabia ya kutoa. Ndugu wetu katika kitabu cha Korinto anasema, as you increase in grace in other things, increase also in the grace of giving. Neema kutoa inaachilia neema ya Mungu ndani ya maisha yetu. When you give towards the work of God, unakuta ya kuwa kuna kibali. The grace of financial breakthrough, grace ya fedha, breakthrough za kipesa, ndugu yangu, inaachiliwa na wewe kuwa giving. Giving, giving captures everything. Giving in the house of God, giving, blessing other people, becoming a blessing to other people so that God can bless you. Bwana wetu asifiwe. Neema ya kutoa. Kutoa ni neema. Giving is a grace. Na unaona mtu, just try one day, uache kutoa, ufanye nini, utaanza kukuta hata financial zako zitaanza kuwa dry. Wakati kama huu, when things are going badly, try God through giving. God releases a certain favor. Yeye ndiye anajua vile anaachilia because of giving. Mimi, I have seen in my breakthrough. Breakthrough zangu zile kubwa nimepata katika maisha yangu, nimepata through giving. Wakati ninaamua kufanya kitu because of the kingdom of God, na fedha zangu, na nafanya kitu na nasikia mpaka karibu imeniguza, that is when I see breakthroughs of finances. So the grace of giving, giving inaachilia neema ya Bwana juu ya maisha yetu. Na number four, the habit of fellowship, kuwa pamoja katika ushirika, cell groups, releases the grace of God. Bwana wetu asifiwe. Ushirika unaachilia neema ya Bwana. Na that's why Biblia inasema musiwe kama wengine wana tabia ya kutokutana katika ushirika. Usiwe so busy that huwezi kutana katika ushirika. Bwana wetu asifiwe. Take time. Hakuna mtu, usiniambie unaweza kuwa so busy that you cannot be found katika ushirika na katika cell group yako. You can't tell me that. Hakuna mambo ya maana unaweza fikiria ni ya maana zaidi kushinda your fellowship with God, because God is giving you the power to do what you are doing every day. Amen. Kile unafanya, unafanya kwa sababu Mungu amekupa nguvu. Wale ambao wamelala saa hizi na wale ambao walipata accident wakakufa, si walikuwa na mipango ya leo? Hawakuwa na mipango ya leo? Wameifanya? Bwana wetu asifiwe. When you give God priority, he will give you also priority in everything. Bwana wetu asifiwe. So the grace of God, the grace of God is released through Jesus Christ. We must commit our life through Jesus Christ. Number two, after committing our life through Jesus Christ, ili tuendelee kuona neema ya Bwana ikitulika, ni lazima tuwe na tabia aina fulani ya Mkristo ndani ya maisha yetu ambayo kila siku inaachilia neema ya Bwana. Uzima wa Bwana, uponyaji wa Bwana, neema ya Bwana kwa utukufu wa jina lake. Bwana wetu asifiwe. Hallelujah. There is power in God's grace. We receive whatever we receive. Chochote tunachopokea, hatupokei kwa sababu ya bidii yetu, tunapokea kwa sababu ya neema ya Bwana. I want us to stand and call God for his grace this morning. Nataka tusimame, tuende kuomba na tumwambie Bwana achilie neema yake, kama vile aliachilia kwa kanisa la mwanzo, na mambo wakafanya mambo ya ajabu, miujiza ikaanza kutendeka. Miracles happen because of the grace of God. Healing takes place because of the grace of God. Salvation is released by the grace of God. Gifts are released by the grace of God. The power, transformation, kubadilika, maisha yako kubadilika, story yako kubadilika, it is done by the grace of God. Kupitia kwa neema ya Bwana. May God release his grace this morning, this afternoon.
May God release His grace upon your life. Just lift up your hand. Inua mikono yako. Inua mikono yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana, fungua kinywa chako. Mwambie Bwana, achilia neema yako juu ya maisha yako. Release your grace upon my life. Thank you for the fact you have walked with us. Thank you. I declare your blessing upon your people. Juma hili linalokuja, ukainue maisha yao, ukawatende mambo ajabu. Wale wagonjwa ukawaponye. Watoto wetu wakiwa mashuleni Bwana, ukawalinde na maovu yote na ukawaongoze katika njia zako katika jina la Yesu. Asante kwa maana utalinda kila mtu wako na utawatupee baraka zako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nimeomba na kubariki watu wako. Can we shout amen? Salimia watu wawili watatu, waambie you are blessed. Waambie umebarikiwa. How the wind blows you don't know. Where the wind blows you don't see. How the wind blows you don't know. I'm greater than yesterday. I'm greater.